Hivi sasa mkurugenzi wa muziki Chief Inspector Fridanzano kutoka polisi utawala anajiunga na bendi uwanjani kuchukua nafasi yake ya uongozi katika bendi. Sote na tusimame kwa heshima tafadhali kwa ajili ya wimbo wa kiinjili, wimbo wa kushunjwa kwa bendera, wimbo wetu wa taifa pamoja na wimbo wa jumuiya ya Afrika Mashariki. Waliovalia kofia na vipewa visivyo rasmi kuvivua. Thank you.
Hivi sasa mwelekezi mkuu wa bendi hizi anakuja kuomba ruhusa ya kuondoa bendi hizi uwanjani. Kwa heshima mnaweza kuketi tafadhali. Hivi sasa mkurugenzi anaondoka uwanjani ili kumpisha mwelekezi wa kuondoa bendi hizi uwanjani.
Asante sana mgeni wetu rasmi kwa kuweza kuipokea heshima hiyo kutoka kwa bendi hizi uwanjani. Hivi sasa zinaondoka bendi hizi ikiwa ni mwisho wa tamasha za machweo ya jua ambazo imejumuisha majeshi yetu ya ulinzi pamoja na vikosi mbalimbali vya usalama. Mwelekezi mkuu wa bendi hizi ni afisa mteule daraja la kwanza Mary Ekiru. Basi ikiwa hapo mgeni wetu rasmi, ndio tutamatisha tamasha zote kwa ujumla kwa siku ya leo. Hadi hapo kesho, Mola akitujalia, tukutane tena katika uwanja huu. Na pia ningependa kuwashukuru wale wote waliofanikisha makala haya kwa siku ya leo. Kutoka kwangu ni